He is my portion in the land of the living. Yeye ni sehemu yangu katika nchi ya walio hai. Amen. We go to Psalms 42. Tuingie kwa Zaburi ya 42. Psalms 42 from verse 1 to 6. Nambili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa sita. I love you all and I know Jesus loves you more. Na wapenda wote na najua na Yesu awapenda zaidi. I cherish and value each one of you. Ninadhamini kila mmoja wenu na ninawafurahia. I love you, family. Nina wapenda familia. You are my backbone. Ninyi ndio nguzo yangu. And then let's go to Psalms 42, 1 to 6. Tuingie kwa Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa sita. You reach 7, please. Tafadhali mwenye nasoma utafika mstari wa saba. As a deer longs for streams of water, so I long for you, God. I thirst for God, the living God. When can I come and appear before God? My tears have been my food, day and night. While all day long, people say to me, where is your God? I remember this as I pour out my heart, how I walked with many leading the festive procession to the house of God. With the joyful and the thankful shouts, why am I so depressed? Why this tumor within me? Put your hope in God, for I will still praise Him, my Savior and my God. I am deeply depressed, therefore I remember you from the land of Jordan and the pigs of Ammon from the Mount Mizar. Deep calls for deep in the roar of your waterfalls. All your breakers at your billows have swept over me. Amen. We can have our sister minister to us. We are all your visitors. Speak to us in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor and ask him, how are you doing? Hebu muangalie jirani yako umwambie unaendeleaje. Which day is it for you? Muulize je, siku hii ni gani kwako? Is it the first day or the second day? Je, hii ndio siku yako ya kwanza ama ni siku yako ya pili? Understand which day is it? Amen. How many people are in their fifth day? But you are happy with the siku yao ya tano. If you know you are in your fifth day. Kama unajua uko kwa siku yako ya tano. Amen. If you are in the zero day, please start now. Na kama siku zako hazijaanza kuhesabika, tafadhali abiri gari. Pastor Martin, I didn't see your hand up. You are in the sixth day. You can't miss a day, you guys. Biashara ni biashara. Adu wanaesabu usiku wote kienda ipite hata moja. Dad Anderson, wamekata. Tuko sixth ama fifth? Sixth. Tuko siku ya. Nasema hiyo kitu na nguvu. Tuko siku ya sita. Amen. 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 If you have not begun, please join us.
Tafadhali kama ujaanza, anza pamoja na sikuwa na nasi. We don't want to leave you behind. Hatungependa kukuacha nyuma. We want to be together. Tungependa tuende pamoja. Please don't allow whatever you are going through to stop you from this. Usiruhusu kile unachopitia ikuzuie. In times, I want to see many of us testify here. Kwa nyakati hizi ningependa kuona wengi wetu wakitoa ushuhuda hapa. So I want you to be one of them. Kwa hivyo ningependa uwe mmoja wao. Tell your neighbor I want you to be one of them. Ambia jirani yako ningependa uwe mmoja wao. Yeah, so we have read the story here in Psalms 42. Tumesoma hadithi kutoka kwa Zaburi ya 42. Before I continue, I want to ask the tribe of Judah, the intercessors, the pastors, the ushers, to remain shortly after the service. I'm sorry, I felt I would forget. Kabla niendele, ningependa kuomba wachungaji, waombezi, kabila la Yuda, pamoja na viongozi wengine mabaki baada ya ibada. Just for 5 minutes, Dad. Kwa dakika tano tu. Yeah. So we have read the story that David is writing in. Kwa hivyo tumesoma hadithi ambayo Daudi alikuwa anaandika hapa. In Psalms 42:1-7. Kwa katika kitabu cha Zaburi 42 mstari wa kwanza hadi saba. David feels for a young deer. Daudi alikuwa na uhurumia ayala mdogo. That is being chased for by hunters. Ambaye anakimbizwa na swara. The young deer is running for its life. Naye huyu ayala anatoroka kutafuta maisha yake. And the deer is very thirsty in a sun-scorched day. Na yule ayala alikuwa na kiu sana kwa sababu jua ilikuwa inawaka sana. The deer was thirsty and longing for water. Naye ayala alikuwa na kiu na alikuwa anatafuta maji. And David also realizes na Daudi pia anagundua that he is not different from this deer. Ya kwamba yeye pia si tofauti na ayala. That just like the deer is feeling thirsty, vile tu ayala anavyotamani, David is also thirsty. Naye Daudi pia anahisi kiu. David is also in a cave. Daudi pia ako pangoni. This was a time when Saul was chasing David. Huu ulikuwa ni wakati Daudi na Sauli alikuwa anamkimbiza Daudi. David had got several chances to kill or destroy Saul. Daudi alikuwa amepata nafasi nyingi ya kuweza kumuua Sauli. But Saul began to run or to hunt after his life. Lakini Sauli akaanza, alikuwa anamtorosha ili akapate kumuua. David was running and hiding in caves. Daudi alikuwa akimtoroka Sauli kwa kujificha kwa mapango. Both him and the deer were being chased by hunters. Yeye pamoja na ayala walikuwa wanakimbizwa na hawa watu ambao ni wawindaji. But David, instead of longing for water, Daudi badala ya kutamani maji, David is longing for God. Daudi naye anatamani Mungu. Ayala or the deer is longing for the water. Ayala anatamani maji. But David is longing for God. Lakini Daudi anamtamani Mungu. And he's saying in that statement that where can I go that I can find him? Anasema katika mstari huo ya kwamba nitaenda wapi nikampate? Because he knows that in the situation I am in the distress I am in. Kwa sababu anajua katika hali niliyoko, I do not need water. Sihitaji maji. I need God. Nina muhitaji Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. David was longing for companion and communion. Daudi alikuwa anatamani ushirika pamoja na mtu wa kutembea pamoja na yeye. And the state where he was in. Na katika hali aliyokuwa. So only the living God who could satisfy his need. Ni Mungu aliye hai peke yake ndiye angetosheleza mahitaji yake. If you continue with that book, the Bible says that he was holding on hope. Ukizidi kusoma unakuta alikuwa anashikilia tumaini. He was just trusting that God would come in one way or the other. Yeye alikuwa anatamani, alikuwa anaamini tu Mungu
Mungu atatokezea kwa njia moja au nyingine. He says my tears have been my food. Anasema machozi yangu ndio yamekuwa chakula changu. Day and night I pour my heart. Usiku na mchana ninamwaga roho yangu. My tears have been my food. Machozi yangu ndio yamekuwa chakula changu. I've exchanged food for tears. Nimebadilisha chakula because machozi. Because David realizes that he is not in need of food. Kwa sababu Daudi aligundua yeye hahitaji chakula. And he knows that the word says that call upon me in the day of trouble. Sababu anajua Biblia inasema uniite siku ya I will answer. Nami nitakujibu. So David decides that I am going to call upon the name of the Lord. Daudi akaamua nitaliitia jina la Bwana. I need a companion. Ninahitaji rafiki. I don't need a cup of water. Mimi sihitaji kikombe cha maji. I need the streams of water. Ninahitaji mito ya maji. John 4. Katika kitabu cha Yohana Jesus tells a woman. Yesu anaambia yule mama. That if you get my water. Yakobo ukipata ukianywa maji yangu. You will never thirst again. Hautawahi sikia kiu tena. Jesus knew that the deer needs water. Yesu alijua yakobo hayana anahitaji maji. But he's going to thirst in the next minute. Lakini dakika ifuatayo atashika. So David decided in his heart. Daudi akaamua moyoni mwake. That I want to seek for God's company. Yakobo ninataka I want to find God in this situation. There are times when we are in distress. Kuna wakati tunaingia kwenye shida. But what we are looking for is short term. Lakini tunachotafsuruhisha tunataka. I want to tell you, you don't need a cup of water. Ninakwambia unahitaji. You don't need a plate of food. Hauhitaji sahani ya ugali. You need God who is the source of water. Unahitaji Mungu ambaye ni chanzo cha maji. The fountain of the living water. Unachemichemi wa Kwa muda mrefu. Now what you
Not a big faith. Sio imani kubwa. But just a small faith. Lakini imani ndogo tu. Can move mountains. Yaweza songesha milima. Just allow your heart to hold on a little bit. Ruhusu roho yako ikashikilia kidogo. Let it stir up the little water that is remaining. Jaribu kuchochea tu yale maji. The little hope that is remaining. Tumaini ndogo tu ambayo imebaki. And pour it before the presence of God. Ukiachilia mbele za Bwana. And God is going to minister to you. Na Mungu anaenda kukuhudumia. Jesus says in John 7:13 that yes. 37. Yesu alisema kwenye Yohana 7 mstari wa 37. That if anyone thirsts, ya kwamba kama mtu anahisi kiu, if anyone is in need, kama mtu anahitaji, let them come, wacha waje, and I will give them waters, na nitawapa maji. Hallelujah. Hallelujah. Meaning Jesus himself. Inamaanisha Yesu mwenyewe. David had this revelation. Daudi alikuwa na ufunuo huu. That personally I don't need the stream. Ya kwamba kibinafsi sihitaji mimi. In this cave. Kwa pango hili. Yes, I may send someone to look for water for me. Ndio naweza tuma mtu anitafutie maji. But in this cave. Lakini kwa hili pango. If I get Jesus, I get everything. Nikipata Yesu nimepata kila kitu. My friend, if you get Jesus. Sasa ukipata Yesu. You get everything. Umepata kila kitu unachohitaji. Bwana asifiwe. Praise the Lord. The other day, by God's grace we were somewhere dedicating a house. Siku hivi majuzi tulikuwa mahali tukiweka wakfu. And the Lord was ministering to us. Na Mungu alikuwa anatuhudumia. That Obed Edom didn't bother to do much. Ya kwamba Obed Edom hakuja. He just positioned the ark in the right place. Lakini aliweka tu sanduku la agano mahali pake. There is still hope for you. Bado kuna tumaini. People may give up on you. Watu wenda wame. But you should be the last person. Lakini inafaa to give up on yourself. Ili kukata. Please hold up hope. Tafadhali shikilia. Go to Jesus again. Muende Yesu tena. Go to him again. Rudie tena. Knock in the morning. Gonga asubuhi. Knock in the night. Gonga jioni. Knock in the midnight. Gonga kashi. Jesus will not ignore the knock. Yesu hatapuuza kugonga kwako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus will not ignore that knock. Yesu hata puuza. I know you may feel you knocked again. Najua unaweza jisikia. But friend, I want you to know. Lakini nataka ujue. That even though David was in the cave. Ya kwamba ingawa Daudi alikuwa kwa. There was a position that was being made for him. Lakini kulikuwa na nafasi alikuwa anadaiwa. You may be feeling deep in the cave. Wenda unajihisi uko. And I tell you the Lord is working out a position for you. Nikwambia kuna nafasi Mungu anakuandalia. In the cave. Hapo kwenye pango. The more you desire him. Vile unavyo. The more you long for him. Ndivyo unavyo mtaka. He is going to come and pour himself out in your life. Na akukulimwagilia kwa. In his timing. Kwa wakati wake. The same enemy. Wale maadui. Is leaving for you the position. Atakuachilia hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Atakupatia hiyo nafasi. The glory of God. Kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. I know that you are being chased. Najua unatafutwa unawindwa. The enemy is hunting for you. Adui anakuwinda. And every day the evil is increasing. Na kila siku uovu unaongezeka. I'm sorry I didn't say of my topic. Samahani sikusema. My topic is thirsty for God. Ujumbe wangu ni kuonea kiu. And will be filled by God. Kumuonea kiu. If you are thirsty for God, you will be filled by God. Ukimuonea kiu Mungu atakujaza. If you are thirsty for water, you will be filled with water. Ukimuonea kiu maji utajaza. If you are thirsty for money, you will get money and without God. Pesa na utapata. But if God says I am. Lakini Mungu anasema mimi ndi. And I am can be everything. Na huyo akili. So I want you to change your thoughts. Na wewe sawa nataka ubadilishe kila kitu. It is not the water that you need. It is not the food that you need. It is the I am that you need. It is the God that is everything that you need. If you can narrow down your prayer item, I tell you it's not about the rent. If you narrow down your prayer item, I tell you it's not about the food. But it is about I am. When I am comes, healing is sure. Yani when I am comes, wakati provision is sure. Upeanwa kutakatifu. I want to tell you, church. Wewe unataka nikwambie. Don't desire so much. Wacha kutamani sana. Pray for so much.
said, why is God calling me an intercessor? But in truth, I feel I don't know how to pray. And with the time, I come to realize there's a word in the Bible that says that call unto me. That word is not saying ask me. Let's call upon the name of the Lord. Let's call upon his name. David did not tell God about Saul. He did not talk about his stats. He just desired God. He said, where can I go and I find him? My soul pants for you. My soul longs for you. I know when I get you, this story will be over. I know when I have you in me, this fear will be gone. It is the Lord we need. And so don't see your neighbor fasting. And tell them, if you need 200, I will give you. I don't need 200. I need God. Praise God. If someone appears and tells me, okay, you are praying for land, I'll give you land, I will still fast. Because I know you can change. But it's only one person who cannot change. You can give me a very good thing, but when times become hard for you, you can call it back. But there is one person who gives, and his blessing never adds sorrow to me. That is the person I want in my life. Who will give me and ensure that his blessing is giving me joy? Yes, I need your blessing, but I want it mixed with God. I want God to use you. So it is from God via you. And so you will not have a voice over it. Because you are being commanded. I am looking to God. I am going to God. And God is commanding me to do what I desire. And they will not have power over it. Hallelujah. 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 What does he feel? Praise the Lord. His face we will see. Even as a ministry. If we get the land, we will still fast for 40 days. If we get our houses, we will still fast. If we get our children, we will still fast. We want the environment and the world and the heavens to know that we are not fasting because of the need. We are not fasting because of the ones. We have a desire that water cannot quench, that food cannot quench, that all the money of all the other put together cannot quench the desire that I have for God. God cannot quench it. It is a desire that is deep. Hallelujah! What is your desire? What is the longing of your heart?
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Are you praying because you need a promotion? What will happen when the promotion comes? Praise the Lord. I want the Lord to transform our mind. That yes, we have prayer items. But we are thirsty for God. We are longing for God. We desire him. We don't need water on our feet. Hatuhitaji maji kwa miguu yetu chini. I want to swim in the waters. Ninataka nikaelee. We don't need a cup of water. Sihitaji kikombe cha maji. I want to bubble in the spirit. Ninataka nikapate kujiongelea. I want to enjoy the heavenly language. Nataka nifurahie lugha ya mbingu. I want to be the true what? Mtu wa America akikuja Kenya. Ambassador of my kingdom. Nataka niwe balozi wa ukweli wa ufalme. If an American. Kama mu America. And I speak near Kenya. Mimi nikiwa Marekani na Kenya should be able to know Kenya. That I don't belong to Kenya. Kenya yafaa ajue mimi si wa Kenya. And so what I desire in God. Kwa hiyo kile ninachohitaji kwa Mungu. That God transforming me every day. Ni Mungu kunibadilisha kila siku. Until my color is not the color of Kenya. Mpaka rangi yangu iwe. Until my behavior is not the behavior of Kenya. Mpaka tabia zangu ziwe si za Kenya. Morning. I pray this presence in the evening. When I desire a car, he gives me a car. And when he's done with giving me the car, in the evening we are together. We are bubbling in tongues. We are glorifying the name of the Lord. We declare the greatness of the Lord in the land of the living. We pray. Tunaomba. It is not lorries, the boxes of money that we need. Sio malori na ma cartons za pesa ndizo tunahitaji. If I am born of God, kama nimezaliwa au nimeokolewa na Mungu, I want to look like God. Ninataka nimwakilishe Mungu. If he is my father, kama yeye ni babangu, kwani mimi nilitoka wapi siwezi fanana naye? Where then did I come from that I don't resemble him? I want to present myself before. Ninataka nijiwasilishe mbele. And I want the rays of his glory. Na ninataka miale ya utukufu wake. Zikaweza kuchoma. To shine upon me. Every part of me that is not God. To consume every part. Kila sehemu ambayo si ya in his glorious manifest presence. Na nikisimama kwenye utukufu wake ambao unadhihirika. Every darkness in me. Kila giza ndani yangu. Every clay in me. Na kila udongo ndani yangu. Consumed day by day. Inachomwa kila day by day. Na siku baada ya siku. Glory of God. Utukufu wa Bwana. Portrayed in me. Inadhihirishwa ndani yangu. I think Moses stayed in his
his presence. And a time came. And when he went to the people of his country, the children of Israel, he had to remove the veil. Because he was looking like his father. I want to look like my father. I want to look like him. I just want our mind to be transformed. And I don't want us to have, I'm sorry to call it this way, this childish behavior that says I fasted and I don't have. God is supreme. Mungu ni mkuu. And God does not have a judge for himself. Na yeye hana hukumu au mtu yote wa kumhukumu. So even if you feel you want to take him to court, hata kama unahisi unataka kumpeleka mahakamani, there's no court for him. Yeye hakuna mahakama utamfikisha. You better agree with him. Afadhali ukubaliane na yeye mapema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. I know someone is getting mad at me. Mwingine anajua mtu anashangaa. Because you wanted me to release some curse from the altar. Kwa sababu ulikuwa unataka niachilie laana fulani kutoka kwa madhabahu. Magari fulani. When Jesus was with his disciples, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, Jesus was not keen about the curse that the disciples are receiving. Yesu hakuwa anashughulika sana na magari ambayo hao Jesus was keen about the kind of servant that he is raising. Yesu alikuwa anashughulika sana, alikuwa anamakinika kwa aina ya watumishi ambao anainua. Church, do you know the church has gone to a microwave life? Je, kanisa, unajua kanisa limefika mahali ambapo ni katika hali ya kisasa ya microwave. Where you want things happening like that? Ambapo vitu tunataka vitendeke hivyo na papo hapo. What if God wants you to be the next apostle? Na je, kama Mungu anataka wewe ndio uwe mtume wa mwingine? Utaishi naye ukiombanga sukari kilo moja ukifast one day? Will you stay with him every day asking for a kilo of sugar? Fasting. I remember one time I was told to enter into a prayer and fast. Siku wakati mmoja niliambiwa nianze niingie kwa maombi na kufunga. And I went and I asked God, what am I praying? Na nilienda nikiomba nikauliza Mungu ninaombea nini? And he told me you are worship. Akaniambia unaabudu. I felt like wow. Hizo siku zote. Na nikajiuliza all those days just worship me. Allow the master to work in your life. Mruhusu Bwana atende kazi katika maisha yako. Don't be focused on the physical in every. Wewe usiwe na haja sana na mambo ya kiasili kwa kila jambo. Focus also on the assignment. Weka macho yako kwa kazi ambayo umeitiwa. Jesus was released. Yesu alitumwa. He was manifested for a purpose. Yeye alidhihirishwa kwa ajili yetu. I want you to know, nataka ujue, that together with living and enjoying, ya kwamba pamoja na kuishi na kufurahia, you have a birth date and you have a dying date. Uko na siku ya kuzaliwa na pia kuna siku ya kufa. You have a span of your life. Lakini hapa katikati una you have an assignment for your life. Na una kazi au mwito ambao. And I want you to start from today. Nataka uanze kuanzia leo. Let the Lord turn around your mind. Anza kuuliza Mungu akabadilishe mawazo yako. And be assignment oriented. Na uanze kujiuliza nitatekelezaje hii kazi. It's good to live. Ni vyema kuishi. But why do you live? Lakini swali ni je, mbona unaishi? When you know the reason you live, you will live long. Ukijua sababu unaishi, utaishi muda mrefu. Can somebody say amen? Je, mtu anasema amen? If you don't know why you are living, you are living a confused life. Kama ujui sababu yako ya kuishi, basi umechanganyikiwa. In this season, ask the Lord. Katika msimu huu, Sister Pezzo, praise the Lord. Napenda
Ask the Lord why you have been released. Mulize Mungu kwa sababu gani umeachiliwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna time Bishop Lai said someone. Kuna wakati Askofu Lai alisema mahali. In a meeting that I was. Kwa mkutano mwingine ambao nilikuwa. He said, the Lord is telling me that you should give the best that is in your pocket. Akasema ya kwamba Mungu ananiambia niwaambie yafaa utoe kile kizuri za kizuri zaidi uko nayo kwa mkono mfuko wako. The best in your pocket. Yani kizuri au kikubwa sana. And people began to give, and of course, you know, some of us we feel like we have been very nzuri. Watu wakaanza kutoa na wengine wakaanza kuona kana kwamba huyu mhubiri ametoka kwa roho. We felt, oh, this one is now out of the spirit. Tukaona huyu mhubiri anatoka kwa roho, amerudi, anaanza kupenda pesa. And some people were still deciding. Na wengine bado walikuwa naamua. And it happens that Bishop Lai is one of the men of God I really cherish. Na ilitendeka ya kwamba Askofu Lai ni mmoja wa wale watumishi ambao ninapenda. So the meeting was big. Mkutano ulikuwa mkubwa. And I think people were still deciding. Unaona mtu bado anasimama, hizo makoti zinaandaliwa and the rest. Naona mkutano ulikuwa mkubwa, watu wanatembea wakiangalia makoti. So a few people, less than 10 had given. Kwa hivyo watu wa churches chini ya mbele wamepoa wametoa. Amidst them I went. Na katikati yao nikaenda. I didn't have something worth giving. Sikuwa na kitu kilichokuwa kinastahili kutolewa. I removed something part of my dressing and I gave it. Nilitoa sehemu ya vazi nililovaa nikapeana. And when I was reaching just where the line where people standing iko, nilipokuwa nikiteremka nikitoka nikirudi kufika tu nyuma line ya kwanza hii kwenye watu wanasema. Those people that have given. Akasema how watu the ones that have already given. Wao wenye wametoa tayari kujeni. And he gave each one of us award. Na akatupa zawadi kila mmoja. Neno. Seek the presence of God. Akasema tafuteni uwepo. Don't be too judgmental. Usiwe mtu wa kuhukumu. Like don't allow your man nature, your physical nature to be too hard. Usiruhusu umbo wako au asili wako uwe mgumu sana. Usikuwe like because nataka kiti na sijapata kiti sitaendelea. Ya kwamba I needed a chair and because I haven't received it I want to continue. I will move with or without. Nitaendelea niwe nacho nisiwe. Kama nikuenda bila kiatu I will serve God. If it means going without shoes I will serve him. Out in the kiwanja I will serve him where kuna mabati. Nitamtumikia mahali hakuna jengo na mahali kuna jengo. Because the assignment is burning inside of me. Kwa sababu mwito unachomeka ndani yako. John could go to the wilderness. Yohana angeenda kule nyikani. He's shouting the kingdom of God is at hand. And they are not out of it. Kwa sababu ya kwamba ufungu wa Mungu. He was the assignment is being fulfilled. Kwa sababu whether there are people or not. Kwa sababu for the assignment that God has placed in. Umbali gani unaweza fika kwa sababu ya kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Just sometimes I feel pain. Kabisa sasa vile ninasikia uchungu. That's a little of the greatest that someone does. Ya kwamba kile kidogo cha kuwa ambayo mtu anafanya. I want to do it to be seen. Ni wanataka wafanye kuonekana. Mungu wa God forbid. I always feel pain. Mara nyingi ninasikia uchungu. If you do something kama moyo wangu unatambua unanifanya.
atasimama mbele ya kiti cha enzi. Diana will not be there. Diana hatakuwa pale. Stacy won't be there. Stacy hatakuwa pale. They will come at their time. Where how watakuja kivyao? And I'll be asked. Mimi nitaulizwa. And remove every gift I gave you. Ebu ondoa, daanu ondoa kila kipawa au karama niliyokupa. And how you used. Na vile ulivyovitumia. Hunger for God. Wewe tamani Mungu. Thirst for God. Na umuone kiu. If you want to live to the fullness of your life. Kama unataka uishi maisha yako kikamilifu. Serve God. Mtumikie Mungu. Don't serve men. Usitumikie binadamu. I pray that the mind of saints that are here are going to change. Ninaomba mawazo ya wapendwa walio hapa itabadilika. If you are called for the streets, kama umeitiwa barabara, don't wait for anyone to tell you. Usibade mtu akwambie. You are the only one who knows the push. Ni wewe ndio unajua msukumo. I don't know. Mimi sijui. I don't understand. Mimi sielewi. But because you know, lakini kwa sababu how the spirit is growing inside of you, I want to tell someone that the minute is gone, it's gone forever. Dakika ikienda imeenda. It's gone forever. Ukipoteza itakuwa imepotea na imeenda kabisa. Please don't procrastinate. Tafadhali wacha kuhairisha mambo. This is the day. Hii ndio siku. Please, this is the day. Tafadhali, if you want to serve God, kama unataka kumtumikia, the Bible says, Biblia inasema, somewhere that the Lord created a day and he called it today. Ya kwamba Mungu aliumba lakini ikifika jioni usiku asubuhi ilipofika akasema ni siku nyingine. No, akasema ni leo. Can someone get me that verse so that you know it is there? He created a day and he called it today. Yani aliumba siku na akaita leo. If you are saying tomorrow, kama unasema kesho, why do you want the miracle of God to come today? Mbona unataka muujiza wa Mungu and the service of God to come tomorrow? Na udumu kumtumikia Mungu. What should come before the hand? Ni gani yafai ije kabla ya nyingine? Ni huduma. The mission should come first. The service. Service. Why do you say God lied to me? Mbona unasema Mungu alinidanganya? He didn't do me my miracle. Hakunitendea muujiza wangu. How many times have you lied to him? Mara ngapi umemdanganya wewe? So who is the liar? Sasa ni nani muongo? Nani muongo? Sisemi mtu lakini tunaanzaga mwaka. Oh, hii mwaka I'll be coming for every fellowship. Nitakuwa nafanya, ngoja tu. Nitakuwa nafanya. Sisi tunacheka. Most of the times tukiingia kwa mwaka mpya kila mtu anatakaza mambo yake ya mwaka mpya. Nitafanya wewe ngoja. I will serve God. I tell you, hata January haifiki 50. Na January mwaka wa kwanza haufiki hata katikati. Sasa hii tayari wenye wanasema nitakuanga kwa every Wednesday service. Mashaallah. Those who promise to be every day on this Wednesday service, they are no more. So tunasemanga huyo prophet amedanganya. Sasa when the prophet prophesies, you say that prophet has lied, and you are the prophet to yourself and you lie. Put a word before God, follow it. Ukiweka neno, ukikiri neno mbele za Bwana, litimize. Ishi ukijua that mimi like to say my dad and nikope 1,000. You should live knowing me kama kwamba that is still with you. Dad and nikope simu or wewe unikope simu. Or you lend me your phone. Hiyo simu naitumia nikijua inaweza itishwa anytime. I use the phone, at the back of my mind I know hii simu. Did you know the whole of you from up to down? Je, unajua wewe kutoka juu mikono anytime? Achili unaweza itwa dakika yoyote. With all your plans for the year. Na mipango yako yote hiyo ya mwaka. So let me tell you the best thing
thing for you to do. Wacha nikuambie jambo nzuri la kufanya. Which a man in the Bible did. Ambalo jambo ambalo mtu anataka. I want to advise you to do it. Nataka nikushauri ufanye. This man is called Joshua. Huyu mtu anaitwa Joshua. He tells God. Anaambia Mungu. Give me another mountain. Nipe mlima mwingine. You know, as long as he's doing the mountain, he cannot die. Unajua mradi anashughulika na milima hai. Mtu anaelewa kitu? As long as he's doing something, he cannot die. Anapambana na hii milima hawezi kufa. So fanyaga kazi. Oh well, do something in the house of God. Fanya kitu kwa nyumba ya Mungu. If God just remembers. Kama Mungu atakumbuka. That you are always in charge of this garden. This church will stay without beauty. Give me this mountain. Can you lift up your hand to him and tell him, Father, give me this mountain? The best way to tell God to give you a job is to tell God what you will do with the job. It is not Anna went to God. But the day he told God what she will do with the child, it changed the story. Whatever you want, whatever you want from God, tell him what you want to do with that. I will tell you something, but please, in good faith. Nitakwambia jambo lakini ni kwa roho nzuri. Just like many of you have heard. Vile wengi wenu mmesikia. There are times people could give me prophecy. Kuna wakati watu wangenipa wangenitolea unabii. Then one day I told God. Siku moja nikamwambia Mungu. Hey God, me I fear. Mungu mimi ninakuogopa. If you begin to use me, I don't think some things will be right. Ukianza kunitumia sifikiri mambo mengine yatakuwa sawa. Kaambia ati Mungu ukubali tu niolewe. And then I told God allow me to be married. Na unajua kwa nini nilikuwa natamani kuolewa? Do you know why I wanted to be married? First to me ni muo. Kwanza nilikuwa I was shy. So I was telling God just give me someone nijuange nikuprotect. Nipe mtu ili nikae nikijua niko na kitu. And then when you do it, ukifanya, you have the full of me. Utanipata mzima mzima. Let me tell you, this man is my protector. Wacha niwaambie huyu ni mlinzi wangu. Joke with the man even in the house, this guy is known. Cheza na mwanaume hata kwa nyumba. I'm covered, I'm protected. Mimi nimelindwa na nime that you want. Kitu tell God what you want to give if you want. Ambie Mungu unataka umfanyie nini na hicho kitu. I'm sorry to say, but sometimes someone comes to the office and says, "Man, the Lord has done." Ninaomba radhi. Wengine sasa zingine wanakuja kwa ofisi na wanasema Mungu, "Mam, Mungu ametenda." And to those I'm close with, na wauliza, "Have you done to God also, Mia?" Na wale walio tumezoeana nina I always ask them. Umemfanyia Mungu kosi za dhambi for you. Sababu umekufanyia. Have you done for him a miracle? Je, umemfanyia muujiza wewe? You can do for God a miracle. Unaweza fanyia Mungu muujiza. Why do we say Father I bless you? Bona what wewe unaweza bless Mungu wewe. Wewe unaweza can you really bless God? But there is how you can bless him. Lakini kuna vile waweza kubariki. That is why you say Father I bless you. Hiyo sababu unasema Mungu ninakubariki. So in your day to day life, kwa maisha yako ya kila siku, know how you bless him. Jua vile waweza kumbariki. So that you put him in a position to work for you. Ili ukamfanye awe kwenye nafasi ya kukutendea muujiza. Hallelujah. Hallelujah. When I feel, praise the Lord. Let him work a miracle for you, even as you do something as well. Wacha kutenda muujiza kama wewe pia unamfanyia kitu. Hallelujah. Hallelujah. Learn to see God more valuable than everything on the face of the earth.
Jifunze kumwona Mungu akiwa mkuu kuliko kila kitu kilicho. Yes, I know you need the money. Najua kweli hakika unahitaji pesa. Yes, I know you need that miracle. Najua unahitaji huo muujiza. But which one is more precious? Lakini ni kipi cha thamani? Hallelujah. Hallelujah. Psalms 19, if I may. I think it's Psalms 19:10. Zaburi 19. Not very sure. 19. Zaburi 19. 10 to 11. The Bible says. 10 hadi 11. Biblia inasema. That they are more precious than gold, than much pure gold. They are sweeter than honey from the honeycomb. But by them your servants are warned in keeping them. There is great reward. That is about the word of God. And the word of God is God himself. Sweeter than honey. Overlook your distress. Jaribu kupita shida yako. As much as David was overlooking his distress, Mradi Daudi alikuwa anaangalia zaidi ya prepared. Ikulu ilikuwa inaandaliwa. As much as David was seeking the waters, Mradi Daudi alikuwa anatafuta tamani zaidi. Ikulu ilikuwa inaandaliwa. The more you desire him, jinsi unavyo, the more your destiny is prepared. Ndivyo hatima yako inaandaliwa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thirsting for God is the key to heaven and the heaven's help. Kutamani Mungu ndicho kifunguo cha mbingu na msaada wa mbingu. If you want help from heaven, ukitaka msaada kutoka mbinguni, thirst for God. Tamani Mungu. Keep your focus on God. Let God be the first agenda in your life. Wacha Mungu achukue kipao mbele. The minute to begin to pray. Ukianza ku Before you know what you are praying. Kabla ujue kile unachoombea. Be joyful that you are presenting yourself before the Lord. Furahia ya kwamba umejiwasilisha. Be happy that you are before the King of Glory. Furahia maana uko mbele za mfalme wa utukufu. Let that alone make you so excited. Wacha hicho peke hiyo peke yake ikufurahishe. Before God tells you about kuambia, let it make you so happy that God has told you I am with you. What are you for? Yes, kusikia. For me, I am with you. It's more than I'm giving you a car. Kwangu mimi kuambiwa niko na. Because he is with me, will give me a car. Kwa sababu yule aliyenami pia atanipa. Be careful to know if God is on your side. Samakinika kujua Mungu yuko upande wako. Present yourself before his presence. Jiwasilishe mbele zake. And before his glory. Every time you wake up, kila mara ukiamka, exalt him and magnify him. Ukuze na ukamuinue. Don't defame him. Don't bring his name down. Wacha kuzusha jina lake. Even when you know, hata wakati unajua, that things are not right. Ya kwamba mambo sio right. There is a woman. Kuna mama. In the Bible, I know it is. Her child died. Yeye mwanawe. She was going to meet the prophet. Alikuwa na. But everyone meeting her. Na kila mmoja. Prophet, I am running to the presence of God. I am running to meet the glory of God. The glory of God.
can cover anything ugly. Mungu anaweza kufunika chochote. Trust me, I have watched. Mimi nimeona na ninaamini. God can cover anything unpresented. Mungu anaweza kufunika kitu chochote ambacho hakiko sawa. For his name's sake. Kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hallelujah. Hallelujah. And so I desire him in this season of fasting. Kwa hiyo ninamtamani katika hiki kipindi cha kuomba na kufunga. When I kneel down, nikipiga magoti, I tell God that I don't exalt this prayer item. Ninaambia Mungu mimi siinui hivi vipengele vya maombi. Because there are things that will pass away. Kwa sababu ni mambo ambayo yatapita. And there is a relationship I'm building with God. Lakini kuna uhusiano ninajenga na Mungu. That will not pass away. Ambao hautapita. Time will not consume. Wakati hautaumaliza. The season of me in the grave will not separate. Msimu wangu wa kuwa kwenye kaburi hautazidi hapa. Forever and ever. Ni milele na milele. Whatever you are doing, chochote unachofanya, you are building a relationship. Unajenga uhusiano. So that when you call upon God, ili ukimwitia Bwana, they will come to you and say your friend is called. Watakuja kwako na wakwambia rafiki yako anakuita. You know, I love how they called Jesus when Lazarus was dead. Ninapenda vile walivyomuita Yesu wakati Lazaro alikufa. The man that you love. Ya kwamba yule rafiki yako unayempenda. Pray that one day some God will speak that like. Ninatamani siku moja Mungu atanena hivyo. Jenga huo uhusiano. Let the Lord know you. Wacha Mungu akujue. Let the Lord understand. Wacha Mungu akuelewe. Let the Lord know. Wacha Mungu ajue. Your thoughts in silence. Mawazo yako kwa ukimya wako. You know some of us when we are silent. Ya wengine wetu tukinyamaza. Right now you are looking at me. Okay, sasa una. But I tell you, I don't know what you are thinking. Na mimi najua na kwa sababu you know unachofikiria ni Mungu. But I pray that God will know me. Lakini ninajua hapa kwa Mungu. And he'll be able to search my mind. Na ataweza kuchunguza mawazo yako. And he'll be able to know what is inside. Na ajue kilicho ndani. And we'll be able to say that this is a friend. Aweza kusema huyu ni rafiki yangu. We call Abraham friend. Alimuita Abraham rafiki. Because of the walk. Kwa sababu ya safari waliyotembea. Ambayo walitembea. You can desire today. Unaweza tamani leo. That God may call you a friend. Ili Mungu akuite rafiki. A friend is someone who is not looking at you in regard to what you are. Rafiki si mtu anakuangalia, anakutazama kwa kile unacho. Ni zaidi ya hapo. I pray to be a friend of. Ninaomba niwe rafiki wako. I pray to have a relationship. Naomba niwe na uhusiano na. I pray that God will save. Naomba ya kwamba Mungu. Before I do anything in Kenya. Ya kwamba kabla nifanye chochote Kenya. I will not do it without telling. Sitafanya kabla ya kuambia who she is my friend. Kwa sababu yeye ni rafiki. Before I do anything in her family. Kabla nifanye chochote kwa. I will not have to speak to a prophet. Sio lazima niongee na nabii kule. I will access and nitapita and tell her and this and this is happening. Nikuambie hina because I am developing my friendship. Kwa sababu ninajenga developing a relationship. Ninajenga. Let him search your mind in this season. Wacha peleleze moyo wako. Let him bring order in your heart. Na akapanga. Let him find a person in you. Na apate mtu that is worthy of him being a friend. Ambaye anasema. You know when he is your friend? Unajua tu rafiki. He comes to Abraham. Anamkuja Abraham. In the day kwa siku they come the three of them wanakuja watatu. Why am I afraid? I don't have to knock. Na kwa nini Abraham you don't have to be kneeling down. Abraham sio lazima for me to come and visit you. Ili nikafanya it doesn't have to be in the morning. Sio lazima iwe. It doesn't have to be in the evening. Sio lazima iwe. Abraham you my friend. Abraham please open for me the gate. Nifungulie. We have come to visit you. Tumekuja kukutana. And we have brought for you news. Na tumekuletea. Friend you don't have to pray. If you are a friend of God, God will just open the door and say, I'm approaching you. Let's say a time like this, you will have a child. Ujasiri na raha yako friend ya kwamba nina urafiki na yeye. Do you want him to be your friend? Je, unatamani awe rafiki? Why are you told things from God na unastuka? Mbona unaambiwa mambo ambayo Mungu anasema? If he is my friend, ni kama yeye ni rafiki. Even here on the altar, hata hapa kwa he will cause me to get that bado atanifanya nipate huo ujumbe.
And I pursue that relationship. Will get to friendship level. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Psalms 55 verse 1. The Bible says, come all you who are thirsty. The Bible says, come to the waters. And you who have no money. No, Isaiah 55. Isaiah 55 verse 1. The Bible is saying, come all you who are thirsty. Come to the waters. Here you don't need a cup. You will drink and you will swim. You will drink, you will bathe, you will swim. And if you want to carry for yourself, you will carry. Come to the waters. You are not coming for a cup of water. You are coming to the many waters. Come you who have no money. Come to me. Don't desire so much of petition. Yes, come. Yes, come. The Bible says, come buy and eat. Buy and eat. I will give you something to use to buy. And I will give you something to use to eat. Come buy wine. Wine may need joy. Come by milk. Come. And rejoice in my presence. Because there's everything. I want to tell someone. There is everything in God. There is everything in God. I am not a prayer warrior. But I desire. That the Lord will find me in this place. In the morning. David says, in the morning I call on your name. In the noon. And in the evening. I may not speak well. I may not lose time and season. But I just want to be near. Because when I come, you'll give me something to buy food. You'll give me money. You'll give me wealth. You'll give me joy. You'll give me healing. To the glory of God. When you come to the waters, you'll not only drink, but you will eat and you will drink. He will handle our finances. He will take care of my job. Everyone who is thirsty, who is in distress, I tell you, come in prayer and fasting. David says that my food has become like my tea and pouring my heart before the presence of God. It pays my brothers. I have tasted of the Lord. I cannot speak much. Because tasting is something small. The little I have tasted, I can confirm to you that God is good. Can assure you, God is faithful. When God speaks, and His word goes before Him, He follows His word. Because His word cannot go ahead. If He drops a word for us, He will look for His word. And His word will lead Him to us. And He will have to accomplish His word. Because He cannot stand to be. Come on you that are thirsty. Is someone hunting after you? Is the enemy running so high behind to pursue you? He says, come. I will give you rest. Rise.